mrithi wa Djuma Shabani atua Yanga. Unaambiwa leo uongozi wa Yanga unatarajia kumpokea rasmi beki wa kulia wa Seki Maimosazi kwa wasi autoula kwa ajili ya kukamilisha shughuli ya kusaini mkataba kisha kutambulishwa rasmi kama mrithi wa Djuma Shabani ndani ya kikosi hicho. Chanzo chetu kutoka Yanga kimesema kuwa tayari nyota huyo ameshakamilisha kila kitu kwa ajili ya kutoa Yanga na alitarajiwa kutoa nchini Julai 10 mwaka huu kwa maana jana Jumatatu. Tunamshukuru Mungu baada Djuma Shabani kuonesha hali ya kugomea mkataba mpya na kupisha kauli kwenye mambo kadhaa na uongozi. Mara moja tulianza taratibu za kutafuta mbadala wake ambapo tayari tumekamilisha usajili wa beka kulia kwa Asia Taula na atatua nchini mapema kabisa Julai 10. Tayari kwa kuingia kambini na wenzake, kilisema chanzo hicho. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga alikamu alisema wachezaji wote wataanza kuingia nchini kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Wataungana na wachezaji wapya wote ambao usajili wao umekamilika kisha tutaanza kutangaza mmoja baada mwingine.